Huyu kijana nimemlea kutoka mwanzo mpaka saa hii mahali amefika. Mimi nafuga kuku, tuko na mbuzi, tuko na ng'ombe, tunapanda mahindi. Hello from wherever you are. This is Beverly Nita. Leo tuko Nyeri. Ulishinda pesa ngapi? Nilishinda 200 alafu hiyo double double nikaongezewa 200 nyingine. So yote ni 400,000 Kenya shillings. Hata sikuwa naamini mara ya kwanza. Nilikuwa nadhani ni hao watu wa ama makoni. Nilipigia simu akasema ameshinda Lotto. Nikamwambia karibu. Lakini unikumbuke. 200,000 utafanya nini nayo? Sasa nita promote hiyo shamba, niongeze stock ya kuku, niongeze mbegu, ninunue fertilizer kidogo, alafu pia nitamsaidia yake pande yake pia. Nitajaribu sasa kucheza. By the way, nilikuwa nasikia Lotto lakini sijapata nafasi ya kuku. Lakini sasa nimeamini watu huaga wanacheza. Kacheza Lotto. It's easier, it's bigger, it's better. It's grand mega draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa Mpesa PIN number 777-000. Andika neno web kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wings na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.